Uwanjani ni kwamba bingwa Olimpiki Conseslus Kipruto amekana mashtaka ya ubakaji na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi laki mbili na hakimu mwandamizi wa mahakama ya Kapsabet David Ocharo. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 25 anakabiliwa mashtaka ya kumnajisi msichana wa miaka 15 kati ya Oktoba tarehe 20 na 21 kijijini Turonen. Aidha, upande wa mashtaka umemlaumu Kipruto kwa kumweka mateka msichana huyo, hali iliyolazimu familia yake kupiga ripoti katika stesheni ya polisi ya Mosoiret. Polisi walimkamata bingwa huyo wa dunia mnamo Novemba tarehe 11. Kesi hiyo itasikizwa Mei tarehe 10 mwaka ujao, huku ikisubiriwa kujua namna kesi hiyo itadhuru maandalizi ya nyota huyo mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji kwa ajili ya Olimpiki huko Tokyo mwaka ujao.